تنمشكور الله سبحانه وتعالى تنمشكور كنعم زاكي أمبازو هويزي ولا هتويز متويوتي كزي سابو نعم زاكي نينجي سانا watu wengi wanafikiria neema inaishia tu katika mambo ya kujipamba duniani lakini neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi sana leo unasikia ni neema leo unaona ni neema leo unazungumza ni neema leo unatembea ni neema neema zake nyingi sana uliweza kuamka kutembea kuona kuingia chooni kutoka macho yako yamekusaidia vitu vingapi leo kuviona ungekuwa hauna kuona ungeanguka katika matatizo mengi leo tu kwa siku moja tu kwa hivyo neema zake ni nyingi na Allah subhanahu wa ta'ala katuamirisha katika kitabu chake tumshukuru na shukrani inakuwa kwa ulimi na vitendo haishi tu kusema alhamdulillah bal hata vitendo vyako vionyeshe kuwa wewe unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na katika vitendo ni kumtii kwa chochote aliyokuamrisha imamu wetu leo kijana katusalisha na kasoma aya ambayo tunapaswa wote sisi tuifahamu aya وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم أم الله سبحانه وتعالى كيشا قيضي چوچوتي كيشا أمريشا چوچوتي نمتمواك صلى الله عليه وسلم كأمريشا بس هتونا وجانجا ولا هتونا بودي سبقوا كفاتا أمر إذا الله سبحانه وتعالى katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya afya tumia maisha yako kuwasaidia watu kwa nguvu uliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala kakupa ilmu itumia hiyo ilmu kuisambaza ndio hapo utakuwa unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ilmu yoyote, fani yoyote, aliyokujalia Allah subhanahu wa ta'ala itumie kwa nufaisha watu. Hapo utakuwa umemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Yoyote ambayo utatukuza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, basi pale manake ni huyu mcha Mungu. Huyu atakuwa ni mcha Mungu ambao natukuza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kisa niliwahi kukisoma muda mrefu. Ili ujue Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake ash-shakur. Na yeye anatoa shukra. Ukimshukuru, anakushukuru. Ukimtaja, anakutaja. Fadhkuruni adhkurukum. Inasemekana enzi za zamani kuna mfalme alikuwa katika msafara wake. Taban zamani hakuna magari, hakuna sijui nini la, walikuwa kwenye farasi. Huyu mfalme ana imani juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akapita na farasi yake na msafara huku walinzi wake sasa katika ile kupita akaona katika ndoto akaona kartasi imeandikwa jina ya Allah subhanahu wa ta'ala imeanguka chini akaamua kusimamisha msafara wote alikuwa na uwezo kumwambia mwanajeshi wote au mtumishi wote ile kartasi ibebe lakini akasimamisha safari msafara ule akateremka mwenyewe akaenda kuichukua ile kartasi ambayo ina jina la Allah subhanahu wa ta'ala akaisafisha
أكيبوسو كبوسو جينا لا الله سبحانه وتعالى أكيويكا مفكوني سيكو إلي ألي بورودي كوين بالاسياكي نيومباياكي إكولو نايتا إكولو ياكي أكالالا أكاوتشوا إيه فلان كما ulivonyanyua jina letu basi tumenyanyua kadri yako mbele yetu kama rafa'ta ismana rafa'na qadraka 'indana kama ulivoinua na umeihofia ile jina lisikanyagwe na mtu au na mnyama au kadha basi kama ulivonyanyua na sisi tumenyanyua daraja yako kwetu waman yu'azzim sha'air Allah فإنها من تقوى القلوب. كويفو كلا أمبو تبوكي أمري الله سبحانه وتعالى ومويو وليفنقوكا وفراحة نو كي تكيليزا بس وجوه كلا الله سبحانه وتعالى نفوكو بانديشا درجة ندنياني هابا usimtegemee hasa isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, bani Adam tumeumbwa, tunasaidiana. Toka tunavozaliwa, mama anamsaidia mtoto, baba hakadha. Lakini wakutegemea hasa ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Kila nafsi na uchumi wake. Uchumi wake, sio uchumi wa mwenzio. Na hapa na waleteni kwenye kisa kimetokea na alionihadithia ni mtu ambayo kashuhudia au alikuwa ni mmoja katika hichi kisa. Anasema kuna jamaa Allah subhanahu wa ta'ala kampa kheri, kamfungulia biashara, alikuwa na biashara zake na mambo yanaenda vizuri. Watoto wake kawafundisha shule za fahari. Walivyomaliza secondary akawapeleka university nzuri. Wakamaliza masomo, wakapata kazi nzuri. Huyu ni engineer, huyu ni doctor, huyu ni lawyer. Almuhim kazi ambao zina mishahara mizuri. Na hii kisa imetokea nchini kwetu. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Mauti ka mpata huyu tajiri. Kaondoka duniani. Huyu anaonihadithia ni katika kizazi cha familia hiyo. Yani wana uhusiano katika al-arham. Anasema baada muda nikakumbuka huyu tajiri, huyu mtu hakuwahi kwenda hija. Hakuwahi kwenda hija. Kwa hivyo ni vizuri niwaambie watoto wake. Akawafuata watoto wake wa kiume na mashallah aliwaachia urithi mwingi sana, alhamdulillah. Akawafuata akawaambia, jamani, nimekumbuka mzee wenu hakuwahi kwenda hija. Hakuwahi kwenda hija. Mnaonaje tumkodi mtu katika watu ambao tunawajua watekeleze hii ibada, wamfanyie mzee wenu? Na urithi ambao yeye huyu anaoniambia kisa ambao ndio aliongea na hawa vijana, anasema urithi ulikuwa kwa mtu wa chini kabisa, labda ni $200,000 kwa mtu wa chini kabisa, mbali ya manyumba na hakadha. Wakamwambia sawa, tutashauriana. Na hali kukodi mtu kwenda hija kule Omani ni sawa sawa na dola labda 1,800. Bas, anasema wakaenda. Baada siku mbili wakaniita, njoo. Jamaa kafurahi, labda jamaa wameshaamua kumuamirisha atafute mtu. Unajua walimwambiaje?
walimwambia yeye hakutekeleza hiyo ibada mwenyewe, hakujinufaisha mwenyewe. Unataka leo sisi tutoe pesa zetu tumnufaishe yeye? Mnifahamu vizuri, yeye hakuenda mwenyewe, hakutumia pesa zake kwenda mwenyewe. Unataka leo tutoe pesa zetu ili tumnufaishe yeye? Basi jamaa yani ilimjia kama vile mpigo, shock. Vipi waseme hivi? Huyu ni baba yao. Akawakumbusha tena, jamani, hii ni hija, baba yenu labda atakuwa na matatizo. Wakamwambia, wakamjibu, atajua la kufanya mwenyewe mbele ya safari. Na alioniambia hii kisa ni huyo huyo alioenda kwa hawa watoto ambao wanahusiana na hiyo familia. Lidhalika unaambiwa infa nafsaka binafsik, nufaisha nafsi yako kwa nafsi yako, usingojee mtu yote akufanyie vitendo ambao wewe uliviacha katika maisha yako. Sasa swala linakuja, huyu ni tajiri na alikuwa na uwezo, kwa nini akwenda hija? Kasafiri huku na kule, Malaysia, wapi anasafiri, kila sehemu. Kwa nini akwenda hija? Labda alitegemea baadaye mauti ikamkuta. Labda alitegemea watoto wangu watanihurumia na watanifanyia hija, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakumpa taufiki katika hili jambo. Na katika kisa ambao iliniliza, nililia hasa kusikia kisa, alikuwa anakisimulia jamaa anafanya kazi airport Jidda, ambao mara nyingi mahujaji wanateremkia pale. Anasema mwaka katika miaka iliyopita iliteremka ndege ambayo ina mahujaji wametoka katika nchi za sehemu ya India kule, sehemu za kule Far East. Anasema ilivyofunguliwa tu mlango, wa kwanza kuteremka katika ile ndege alikuwa ni bibi kizee. Kafanya haraka, kafurahi, alikuwa na furaha ya ajabu kuwa kafika airport ambayo wanateremka mahujaji. Na inajulikana mahujaji wakifika Jidda lazima watakuwa wameisha hirimia, kwa sababu Jidda ipo ndani ya miqat. Maana yake wameshaanza vitendo vya alhajj. Anasema huyu bibi kizee aliteremka na furaha alipofika kiwanja cha ndege. Chini pale, baada ya kuteremka kwenye daraja ndege, kitu cha kwanza kakifanya, kaenda kasujudu kwenye lami ya airport pale. Basi watu waliathirika, waliokuwa wanateremka, wengine machozi, wanaona mwanamke kafurahi. Hadi kama hii, kitu ambao kinagusa hakika moyo. Basi wakaona ile sujda imekuwa refu pale, wakaenda, mama twende basi. Mama hajibu, kumbe mama kakata roho. Allah subhanahu wa ta'ala kachukua amana yake ya huyu mwanamke. Alivofika pale kwa furaha ile ya kuanza vitendo vya alhajj, kisa kuishia hapo. Taban watu walilia wakahuzunika, yani kisa cha huyu mwanamke kuwa alikaa miaka 30 anakusanya pesa ajili ya kuja alhajj. Kachukua miaka mingapi? 30 ajili ya kuja kufanya ibada ya hija. Allah subhanahu wa ta'ala kaichukua ile amana, na Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema niyatul mu'min khairun min amalihi, niya yako ni bora kushinda vitendo vyako. Na huyu mwanamke kafa katika ihram, kaisha ingia ihram
na kaisha fanya talbia, siku ya kiyama anafufuliwa na yeye analabbi labbaik Allahumma labbaik. Sasa tizama huyu na tizama huyu ambayo kawacha urithi na mali na kadha, lakini watoto wake wamekataa hata kumfanyia hija. Na tizama huyu aliotoka maskini wa hali ya juu kaja kufanya hija, na Allah subhanahu wa ta'ala kumrahisishia hata kabla kusimama huku na huku Arafa kutembea, kampokea na kamchukua, na biidhnillah ataingia peponi. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, kila utavoishi, kila manake umri wako unapungua wa kuwepo hapa duniani, wakati wako unapungua, leo kesho unaweza ukaondoka, hauwezi kujua paka kesho nitafika. Kwa hivyo time yoyote unaweza ukaondoka. Kwa hivyo muombe Allah subhanahu wa ta'ala akikutumia malaika al-maut, usiwe katika maasi, usiwe katika uzinifu, usiwe katika kudanganya, usiwe katika riba, usiwe katika maovu yote, bal muombe Allah subhanahu wa ta'ala akikujia uwe katika ibada, uwe katika ibada. Na ombi lako kama nilivyozungumza juzi hapa, usilifanyie shaka ukasema ah, Mungu atanikubalia au asinikubalia. Wewe ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ujue mwenye kusikia na ujue kuwa mwenye kujibu dua yako. Siku hizi zilizobakia chacha, hizi siku zilizobakia siku zina kheri nyingi, tusivunjike ile hamasa ya kusema siku ngapi zimeshapita. La, wewe paka dakika ya mwisho jitahidi sana uwe katika ibada. Jana nilitoa kisa msikiti mwingine, lakini leo taimalizia hapa na nitawaambia habari nyingine inanihusu mimi mwenyewe. Watu wengi wanafikiria Lailatul Qadri lazima aone yani ishara yoyote, lazima aone labda mwangaza, aone sijui bingu limegeuka, sijui hata wanafikiriaje jamaa. Sasa huyu kijana ni katika familia yangu, cousin, alikuwa kule jangwani kazini kule Omani, wameamua kwenda msikiti, wakazima mataa, wakaanza, yeye alikuwa anawasalisha. Sasa katika ile kusalishwa, jamaa akaona mwangaza, akasema malaika wameshateremka hapa. Akajikaza hivi, akaona soma vizuri sana, anajua malaika. Kumbe alishtukia baadaye, kumbe simu yake ilikuwa anapigiwa simu na ilikuwa silent, inatoa mwangaza. Ha? Sasa watu wakifikiria lazima aone kitu, ha? Chochote kitachotokea atafikiria, tayari mimi nipo katika Lailatul Qadri hapa. Eh? Mwishoni ikatokea kitu kingine kabisa. Sawa. Kwa hivyo sio lazima uone ishara yoyote. Wewe jitahidi katika hizi siku zilizobakia na muombe Allah akupokelee. Ambao linanihusu mimi, miaka 56 iliyopita tarehe 23 Ramadhani mwaka 1389 miaka ya Hijri ya Kiislamu ya Kiarabu, mimi ndio nimekuja duniani kama leo. Usiku kama huu nimezaliwa, miaka 56 iliyopita tarehe 23 Ramadhan, yani usiku wa tarehe 23 Ramadhan na mwaka 1389 nimekuja duniani. Nilivyomwambia Samah Sheikh Lailatul Qadr, akasema hiyo ndio Lailatul Qadr yako wewe, umezaliwa tarehe hiyo, hiyo ndio kadri yako. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kila la khairi, aturuzuku nuru kwa nyoyo zetu, katika macho yetu, katika masikio yetu, atuongoze duniani kwa kila khairi. Namwachia ami yangu hapa, naye atapata dakika kadhaa. Alikuwa na mada yake Sheikh Muhammad bin Salim Al-Busaidi.